BS Production. Yeah. ISIBANIA, you ready? Eh, basi tunawakaribisha nyote kwenye crusade mikubwa ya injili. Kanisa la CFF ISIBANIA. Ai, lile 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 lile. Habari njema ya injili kwa wakaji wa ISIBANIA, Sirare Boda na maeneo jirani. Utakuwa wapi tarehe 23 hadi 26 wiki hii ya mwezi wa pili? Basi kanisa la Christian Foundation Fellowship, yani CFF, chini ya mtumishi wa Mungu Bishop Danson Chege, Nyanza Diocese of Asia, wanakukaribisha kwa 4 days of mega crusade and revival meeting. Crusade inaanza saa 9 hadi saa 12 na nusu jioni, kisha revival saa 2 hadi saa 4 na nusu usiku. Atakayehubiri kwenye crusade na revival ni mtumishi wa Mungu missionary Peter Kironji, all the way from Nairobi. Huku safu za waimbaji, Maggie Fred ataimba, bila kusahau mzee wa kazi evangelist Babuboi ataimba pia. Praise and worship team, sweet melody choir na waimbaji mbalimbali watahudumu. Usipange kukosa. On Sunday kutakuwa na miracle service pale kanisani. Kumbuka theme yetu ni Great Harvest, John 4:34. Inueni macho yenu, mashamba yamekuwa meupe, tayari kwa mavuno ya Bwana. Welcome all and God bless you.